nilikuwa nakutafuta wewe mtu wewe. Yaani leo nimekukamata. Ah, hapo utaniambia nini wewe? Tatizo nini? Tatizo nini? Yeye ananiambia tatizo nini? Wewe unajua brother mimi sikuelewi kabisa. Mimi nipo. Usichonielewa mimi nini? Kwa nini unashaji njiani afu unachokia sikuelewi? Kwa maana wewe umesahau ya kwamba ulikuwa unatembeaga na mwanamke wa mtu ila leo nimekukuta unajifaa kama vile unisi. Yaani umenisahau. Nime? Unanicheka? Ah, nakucheka kwa siboya. Yaani wewe usema mimi tena na mke wa mtu nani sasa? Wako watu wengi, kila mtu ana mke wake, mimi sina demu mmoja kwa taifa hapa. Kwa maana unaniletea dharau. Sio dharau, mimi naongea kitu ambacho kipo reality. Mimi sina mwanamke mmoja. Yaani ni demu gani labda niambie? Kwa maana umemsahau yule mwanamke nilikuwa naishi naye mimi. Unaishi naye mimi ndio unaishi na demu gani? Ndio yangu vipi wewe? Kumbe katika dunia nishajua kuna watu wanidharau. Sasa dharau zako leo zimeisha. Nadhani umenielewa. Yaani ligi huo pepo utafanya. Sio nacheka, umenielewa? Action. Hapa mimi mambo yangu hiyo kujaribiana wala hivi. Sio kuharibiana. Maana kishako na mtoto nadharau. Wewe mtu gani kila siku naongea na wewe? Na leo ndio niko nakutana. Yaani nimesawa. Kijitenye nikajua bonge la mtu. Kama kijitenye kimbao mbao namna hii, hata kwa mkono hujai. Lakini sawa, sio hivi kushikana hivi bwana. Sio wewe, sikiliza. Mimi dharau sipendi ujue. Wewe kwangu bado mtoto sana, umeelewa? Mimi sipendi ukorofi na mtu. Na nakwambia kuanzia leo nikusikia unatembea na yule mwanamke. Bigi. Umeelewa? Unajaji sana acha basi kwanza na Bigi vipi? Sana. Hasa kufanya nini mshikaji? Huyu bwana mpuuzi. Anapenda kutembea na wanawake zatu afu wanaume zatu hajui. Huyu? Eh. Katembea na mke wako wewe? Katembea na mke wangu mimi huyu. Bigi, huyu na ugonjwa wake anaweza katembea na mke wako wewe? Huyu ana ugonjwa? Bigi apenda kwanza yani hapa ulivomkunja Bigi unaweza ukaenda jela mimi ukaniweka katika matatizo. Nimezoea kukuona. Huyu kidogo tu ana pressure anaweza kafa Bigi mwachie bwana. Ha, watu kumbe na miugonjwa. Yaani mnataka mje mtusie kwenye mikono. Sasa je ningeamua nikupige ngumi za haraka haraka? Singeshakuwa wewe. Sasa ina maana mwingine angaliaga bwana. Wewe ujijui kama mgonjwa hadi unachokoza mili kama hii. Sikiliza bwana Ali. Nimemwacha huko kwa ajili ya heshima yako wewe. Ila ninapokuja kukuta tena na mwanamke wangu, sijui naumwa, sijui na BP, sijui na nini. Mimi nakuumiza kweli. Sasa wewe ujui huyu anatafutia kufa kwenye mikono ya watu. Wewe achana naye bwana, fanya shughuli zako. Sasa nikimkuta tena na mke wangu, lazima afie kwenye mikono yangu. Baridi tu. Bila kwa leo achana naye. Fulu. Ila wewe chai yako ipo. Sawa brother, lakini sio maisha. Utakufa mdogo wangu. Unaelewa? Yaani utakufa. Kuna mili mingine sio ya kuichokoza. Sasa wewe mke kama wabiji unampata mke atakuua. Yaani nishika mungu kajiona basi na maisha. Yaani wewe acha yaani sio mimi sina demo moja sisi demo yake yupi? Ah, kuna cha una demo mmoja bwana, acha kuchukua mademo watu. Kwanza hapa ulipo. Wanapata wenyewe sasa, mimi nitafanyaje? Wanapata wenyewe sasa. Mimi mfumo wewe sasa wote wanapata wenyewe. Ah, Mr. Maxwell, Maxwell hivi na hivi. Wenyewe. Mimi nitafanya nini sasa? Ha? Mboga zinakuja mitaa chakula? Na uchu. Hizo dharau. Yaani hapa ulipo nimekutetea, lakini wewe ungekuwa maremu akupelekwa mochwari. Sasa sikiliza nikwambie. Nisikilize basi kwanza. Naomba hata buku nini nifanye mambo mengine. Sasa nianza mambo yako naye. Sasa si nifuate baadaye jioni. Mimi sasa sina kitu ambacho nina kwa class sasa hivi. Ha? Eh. Kwa hiyo nimuite. Bigi! Wewe Bigi wewe. Bigi na mimi kaja mtu wa maana kumbe una lote naye. Yaani una lote na Bigi. Wewe Bigi njoo.